to. Yeah. Today we are eating. Nitakuwa ni disrespect na nipige yangi. Hapa. Tayari. Tayari. Sota. Kia nile mbeba. Kwa wata huko hapa. Kwa umesika chika tu nikaliche tuko friend. Na wata huko kwa kafama. Nijemo. Nakatu jemo. Nwaishe kapsa. Awas. Tulikuwa tunapokea. Tulikuwa tunajota kata. Tulikuwa tunenda roche na tensilita. Ya usta. Wow. Just been happy. Say that. Very far. Si upati ya kikula, sinu unaeka aje hapo. Nyami sasa ndu na kikula. Sika Josephine. Oh. Tanda kuda.